Katika maisha yetu tusipoona mbele, ni wazi tutakutana na mambo magumu, tutajikuta tumepata ajali za ajabu katika maisha yetu. Kiongozi aliye na maisha ya utauwa na unyenyekevu. Tangu tumekuwa pamoja naye, kanisa letu limetulia kabisa na kuwa katika hali ya amani, na hata ameaminiwa na makanisa mengine ya mahali kwamba anafaa. Bwana asifiwe sana. Ni neema ya pekee yake kuwa na askofu kwenye kanisa letu la mahali kama hapa. Tungekuwa na askofu labda kutoka Runzewe, Chato na sehemu zingine, lakini tunashukuru kwamba Mungu ametupa kiongozi mzuri kabisa ambaye anazungumza ukweli na uwazi. Mimi namfurahia sana, lakini pia amekuwa na maono ya kazi ya Bwana. Kwa hiyo hii neema ya pekee yake, na tunao wachungaji wazuri ambao wameendelea kulea matawi yetu na maparishi yetu. Hatujapoteza mchungaji wa parishi na pengine mchungaji wa tawi mambo ya kipuuzi, lakini wengi wao wamekuwa waaminifu kuishi maisha mazuri katika ndoa zao na katika kanisa la Mungu. Kwa hiyo Mungu wetu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Katika asubuhi ya leo au mchana wa leo, nimepata neema ya pekee yake. Mzee amenipa kibali cha kuzungumza na wewe neno la Mungu. Pengine litakuwa gumu kueleweka, lakini mimi naamini kuna kitu ambacho pengine kitakusaidia katika maisha yako. Neno hilo nimekuwa nalo kwa muda mrefu na limeimba ndani ya moyo wangu kabisa kabisa, na sehemu zingine nimegusa kulifundisha neno kama hilo. Linaitwa kuona mbele katika maisha ya imani, au kuona mbali katika maisha ya imani. Na tutaenda kulisoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 11. Tutaanzia na mstari wa 7. Tutasoma hapo, tutaingia mstari wa 8 hadi wa 10. Tutaruka pale, tutaingia mstari wa 17 hadi 19. Tutaruka pale, tutaingia mstari wa 24 hadi wa 26. Tutaruka hapo, tutaingia katika sura ile ya 12 mstari wa 1 hadi wa 2. Kuona mbali katika maisha ya imani au kuona mbele. Bwana asifiwe sana. Sijui neno hili linaweza kueleweka vizuri. Ili uelewe vizuri, ninasema nini nikueleze maana. Maana ya kwanza ya kuona mbali au kuona mbele, maana yake ni kufumbua macho, uone kilicho mbali na ukitambue. Kama ni gari, kama ni nyoka, kama kuna shimo, kama kuna jiwe, kama kuna kona, kama kuna kitu fulani unakitambua mbele yako, na namna gani sasa utakabiliana nacho. Ajali nyingi zimetokea katika maisha ya watu kwa sababu ya kutokuona kitu ambacho kiko mbele yako. Ndio maana serikali imeweka utaratibu hata barabarani kwamba unaweza ukafika, unaonyeshwa kuna kitu kimeinama sana, wanakueleza kwamba endesha polepole, maana yake huko kuna mteremko mkali. Sehemu nyingine wataonyesha kona kali, ili kwamba usigongane na mtu, panawekwa alama ya kona kali, maana yake upunguze mwendo. Inawezekana kuna mtu mwingine anakuja huko na mkagongana. Mahali pengine unakuta mistari ni mahali pa kupita watu. Mahali pengine kuna ubao wa watoto unaonyesha kwamba hapo uendeshe kwa tahadhari, kwa sababu mbele yako
kuna watoto. Sehemu nyingine unaweza ukakuta kibao cha ng'ombe kimeelekezwa pale. Maana yake ni kwamba utakapofika mahali hapo uone kwa mbali kwamba inawezekana ng'ombe akatokea. Kwa hiyo haya yote ni kwa ajili ya kukutahadharisha katika maisha yako, ukabiliane na yaliyo mbele. Katika maisha yetu tusipoona mbele, ni wazi tutakutana na mambo magumu, tutajikuta tumepata ajali za ajabu katika maisha yetu, na tunaweza kuishi katika matokeo mabaya sana, kwa sababu hukuona mbele, hukujua mbele, hukuona kilicho mbele yako. Kwa hiyo watu wengi wamepata ajali kwa sababu hawakuona mbele. Watu wengi wameingia katika matatizo makubwa kwa sababu hawakuyajua yaliyo mbele yao, hawakujua jinsi ya kukabiliana nayo. Bwana tusaidie sana. Kuna majanga makubwa, kuna maisha magumu na matatizo sana. Watu hawakuona mbele juu ya maisha yao. Bwana tusaidie sana. Maana ya pili, kuona mbali au kuona mbele ni kuona maono yako ya maisha yako yanaelekea wapi, kuwa na mpango sahihi wa maisha yako kule unakoenda. Mhubiri sura ile ya 11 na mstari ule wa 9. Sijui nani anaweza kunisomea hapo unasema yewe kijana. Nani anisomee hapo haraka haraka? Yes. Mhubiri sura ya 9 wa 9. Neno la Mungu linasema kwa mstari wa 9. Wewe kijana, ufurahie ujana wako na moyo wako ukuchangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako. Lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni. Ukaziendee njia za moyo wako katika maono yako. Unaona nini? Utakuwa mfanyabiashara? Unaona utakuwa mwalimu? Unaona utasoma mpaka eneo gani? Unaona utaishije baadaye? Maana yake uwe na maono ya maisha yako mwenyewe, utambue kule unakoenda. Usipotambua huko unakoenda, huwezi ukajiandaa, huwezi ukawa tayari, maana maisha unayoishi leo ndio utakayoishi kesho. Lazima uone mbali, uone maono ya moyo wako ni nini. Maono yako kama ni kuolewa, maono yako kama ni kufunga ndoa, maana yake utaanza maandalizi leo, maana una mwelekeo, una mwelekeo, unajua unakoelekea, na utaanza kujiandaa kwa sababu unajua unakoelekea. Bwana asifiwe sana. Mwaka 2007 hivi ndio nianza kutafakari kidogo, kwa sababu sasa nilikuwa nimezaa watoto wengine wamesha kuwa, wengine walikuwa tayari wameshaolewa, na bado nilikuwa naishi katika slope, na niko katika slope, watoto wameongezeka na bado sijapata mwelekeo mzuri. Bwana asifiwe sana. Ndipo nilipowaita watoto nikasema kwamba kule ninakoenda nitakuwa na wajukuu, nitakuwa na wakamwana. Sasa lazima tutengeneze makao, mahali ambapo tutaishi. Niliwauliza, mimi mawazo yangu yalikuwa ninarudi mjini humu, ndio mawazo yangu kabisa, lakini wakasema baba, jenga hapo. Ndipo nilipoanza ujenzi wa nyumba ya kutosha, kwamba hata wakamwana wakija, hata wakulima watakuja wanikute, nianze kuona mbele ya maisha yangu, maana nitakuwa na wakulima. Je, watanikuta katika slope? Tutabanana katika slope, tutaishi katika slope. Kwa hiyo niliona mbele na nilianza mpango huo, na Mungu akasaidia tukajenga nyumba. Kwa kweli hata leo wakija wakamwana nasema wataenda chumba kile, watakwenda chumba kile kidogo ka nyumba ambako ni kwamba kanatosha. Hii ni hali ya kuona maisha yako yanakokwenda, uwe na taswira ya maisha yako yanaelekea wapi. Ni hali ya kuona maono ya maisha yako. Maono ya maisha yako ni nini? Bwana asifiwe sana. Maana ya tatu ya kuona mbele ni kupata ufunuo wa kimungu. Bwana asifiwe sana. Kupata ufunuo waziwazi
wa kimungu kuhusu maisha yako. Bwana asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 1 na kuendelea kama wa 3 hivi, Paulo anasema, nami nilienda Yerusalemu kwa sababu nilifunuliwa, nilionyeshwa kwamba yapasa niende Yerusalemu. Bwana asifiwe sana. Tunasoma akina Yusufu wakafunuliwa juu ya maisha yao na wakaeleza mafunuo yao, na watu wakatambua kwamba huyu mtu anakwenda kuwa na kitu fulani fulani katika maisha yake. Unaona maono yako ya mbele, unaona taswira ya Mungu, mpango wa Mungu alionao kwako katika maisha yako. Kwa hiyo watu wa zamani waliona mbele, waliona mbali, hata maisha yao waliona mbali, hata wengine waliona hata kifo chao kinakaribia, na walianza kujiandaa kukabiliana na hali ambayo iliyoko mbele. Na kama tunasoma habari za Ezekieli, akaugua katika hali ya kufa, akatumwa mjumbe kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa, hutapona. Kwa hiyo akaona kufa kuna kuja mbele yake na akawa amejiandaa. Bwana asifiwe sana. Kwa maana hiyo maana ya kuona mbali ni kuona kilicho mbele yako, lakini ni kuwa na maono ya maisha yako yanaelekea wapi, hatima yake ni nini, baadaye itakuwaje, kuiona ndoa yako inaelekea wapi, baadaye ifanye ili ujitayarishe ukabiliane na ile hali ambayo iko mbele, ujipange katika maisha yako. Una familia inakuja, watoto wamekuwa, usipoona mbele watakukuta katika slope ya ajabu, na hata watashangaa kwamba baba hakuwa na maono, hakuona mbele. Bwana atusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Tusome katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 7. Tuangalie maana hapo moja kidogo. Wanaomba univumilie kidogo. Nazungumza na wewe mambo makubwa kidogo katika maisha yako ya safari ya imani. Nani anisomee? Neno la Mungu linasema, kwa imani Nuhu akiisha kuonwa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu, aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki patikanayo kwa imani. Bwana asifiwe sana. Hakuna ushindi juu ya dhambi, hakuna utakatifu katika maisha yetu, hakuna utumishi wa kiroho ambao utafanikiwa, hakuna maendeleo ambayo yanaweza yakapatikana usipoona mbali. Bwana asifiwe sana. Usipoona mbali, hakuna maendeleo, hakuna mafanikio, hakuna ushindi juu ya dhambi. Utashinda dhambi pale ambapo unaona mbali, unaona matokeo ya dhambi, ndipo hapo utakaposhinda. Kwa hiyo katika masomo haya ngoja nigusie moja point ya kwanza, kwamba kuona mbali ndiko kunasababisha watu wapate maendeleo. Mzee wetu alipoona kanisa yuko mjini na kanisa anaona jengo la namna hiyo, kama asingeona mbali angejenga kijengo kidogo, lakini akajua hapa niko mjini, hapa watu ni wengi, watu watatoka huko na huko, watu watakuja hapa, hapa ni mahali pakubwa. Kwa hiyo akachora jengo ambalo litaweza kusaidia kwa muda wake wa maisha. Ikiwezekana hata akitoka anasema mzee alijenga kitu hiki, aliona mbali kwamba kanisa linakuwa, kanisa litaongezeka, lazima nifanye mpango wa kujenga nyumba. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Katika maisha yetu ya maisha, kila jambo ambalo tunalifanya ni kwa sababu ya kuona mbele. Bwana asifiwe sana. Ni kwa maisha ya mbele. Bwana asifiwe sana. Mtumishi mmoja Gondola alifundisha kule Lunzewe, nikafurahia sana, kwamba ishi kesho kwa ajili ya leo. Bwana asifiwe sana. Yaani uishi kesho na kesho kutwa kwa ajili ya leo, kwamba maandalizi ya maisha yako ili uishi kesho, maandalizi yake ni kwamba lazima uyaanzie leo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Watu wanaona mbele, ndio unakuta anapanda miti ya matunda. Hiyo miti ya matunda haipandi ili ale leo.
Kwa hakuna mtu anayepanda mpapai au mchungwa akategemea leo atavuna. Anapanda kwa ajili ya kesho. Mtu anayepanda miti ya mbao, maana yake hatavuna kesho, hatavuna kesho kutwa. Anapanda kwa ajili ya kesho, anapanda kwa ajili ya kuona mbele. Mbele yake kutakuwa na ujenzi, mbele yake atahitaji hela, mbele yake atafanya jambo. Watu wanasomesha watoto wao kwa sababu ya kesho. Hawasomi leo ili watoto waajiriwe leo. Wanapanga mpango wa maisha yao ya baadaye. Wanaona mbele kwamba mtoto huyu asiposoma, mtoto huyu asipopata elimu, hata yamudu maisha yake ya baadaye. Bwana asifiwe sana. Nilipotoka Dodoma nilienda Mpanda, nilifurahia ushuhuda mmoja wa mchungaji askofu wa pale. Akawa anasema hivi: nashukuru Mungu, mtoto wangu ameniletea hela nyingi. Bwana asifiwe sana. Huyu mtoto alipofika darasa la 7 akasema, mimi baba sisomi. Akasema, husomi kwa nini? Kwa nini husomi? Mimi sisikii kusoma. Akasema, nataka usome. Tena nataka usome. Kuanzia leo wewe umekuwa, labda wewe sio mwanangu, kama ni mwanangu wa kuzaa, nataka usome. Utaishije wewe kijana? Kuanzia leo fimbo zipo, usipotaka kusoma yani tutapigana vibaya sana. Na undugu utakuwa umeisha kabisa, nimekufuta katika watoto wangu. Uache kusoma kwa nini? Mtoto akajikaza akasoma, kapasua mpaka chuo kikuu. Ameajiriwa, akapata ajira nzuri, akakusanya hela, akapeleka kwa baba. Baba, sijui, yani baba, usingeniokoa, usingenifundisha, sijui ningeishije, ningekuaje leo, ningekuwa na maisha gani? Baba aliona mbali kwamba huyu mtoto asiposoma atakuwa omba, atakuwa chokola, atakuwa mlima vibarua, atakuwa na maisha ya shida, atasumbua hata familia, atanisumbua hata mimi. Lakini akisoma atapata njia ya kujitegemea, kujisimamia katika maisha yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Akaona mbali. Leo watu wanasomesha kwa sababu wanaona mbali. Mtoto huyu akisoma atakuwa na uwezo wa biashara, atakuwa na uwezo wa kilimo, atakuwa na uwezo wa ufundi, atayamudu maisha yake. Wale waliokuwa wanaona mbali zamani, leo wana watoto maofisa. Kwa sababu gani? Waliona mbali. Waliishi kesho kwa ajili ya leo. Kwa hiyo usipoona mbali, huwezi ukapata maendeleo, huwezi ukapata mafanikio yoyote. Watu ambao waliona mbali, hao ndio ni kwamba walifanya maisha yao yakafanikiwa katika maisha yao, maana waliona mbali. Leo watu wanafuga kuku, wanafuga ng'ombe, wanapanda miti, ni kwa sababu wanaona mbali. Lazima uone mbali. Lazima uone hata familia yako inaelekea wapi. Lazima uone maisha yako hata ya utumishi katika utendaji wa kazi, ili kanisa lako likue. Usipoona mbali haliwezi kukua. Ukianza kuona mbali, utaanza kufanya mipango leo, na kesho una kanisa kubwa, na kesho una jengo, kesho una vyombo, kesho una vitu vingine. Kesho wanasema kwamba sio ulipitaje. Ni kwa sababu uliona mbali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sijui unanielewa hapo? Unanielewa? Maendeleo na mafanikio, Biblia tunasoma kwamba Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika mambo ambayo wengine hawajui, akatengeneza safina apate kujiokoa yeye na familia yake. Akaona mbali, akaona kuna mafuriko, akaona kuna shida, kuna maafa. Ule ulimwengu uliomzunguka haukuona mambo yajayo katika maisha yao. Kwa hiyo wao waliona karibu, waliona kula na kunywa, waliona kufurahia baraka za siku hizo, lakini hawakuona mbali. Nuhu akaokoa nyumba yake. Bwana asifiwe sana. Lazima tufikie hatua ya kuona mbali. Baada ya kuona nimekuwa na familia kubwa, nikasema kiwango changu cha mahindi, ingawa basi kwa mwaka kiwe ingawa magunia 10, hapo nimefeli, lakini natakiwa kuwa na magunia mengi. Kwa sababu watakuja wajukuu, watakuja wakuilima, wanikute sijui na hemea, wanikute niko kwenye vibarua. Kweli kabisa. Nasema haiwezekani. Na Mungu amenisaidia hivyo hivyo. Mpaka leo nakula mahindi ya mwaka jana. Hata nitayala mpaka wa 6. Mengine ninayo magunia 10. Yapo ndani humo.
Lazima niishi nione kule ninakoenda. Lazima nielewe kule ninakoenda. Niangalie maisha yangu nione huko. Ndipo pale tunaweza kuwa na maendeleo katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, kuona mbele huleta uvumilivu na subira. Waebrania sura ya 8 mstari wa 10. Kuona mbele kumfanya mtu awe na subira na uvumilivu, hata kama anapitia mbali, anaona mbele kuna mafanikio, mbele kuna baraka, mbele kuna ushindi, mbele yake kuna nani. Ndio maana watu leo wanajinyonga kwa sababu gani? Anapopita picha kamili, haoni mwelekeo, haoni njia, haoni mlango, anakata tamaa. Watu wengi wamekunywa sumu, wengine wamejinyonga kwa sababu haoni mbele anapokabiliana na shida. Lakini mtu wa Mungu lazima uone mbele. Usione shida tu, usione matatizo, usione tabu ya leo, lazima uone mbele. Bwana asifiwe sana. Haya, Waebrania sura hilo ya 11 mstari ule ndio usoma wa tulisoma tusome mstari wa 8 hadi wa 10. Soma hapo. Neno la Mungu linasema, Waebrania 11 mstari wa 8 mpaka wa 10. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopata kuwa urithi. Akatoka siku aendapo. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake. Alikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye kwa ahadi ile ile. Maana alikuwa akitazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuibuni na kujenga ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Alikuwa na utazamia, alikuwa anaona mbele, kuna mji, kuna furaha, kuna makao mazuri ambayo ataishi. Kwa hiyo mzee wa watu akakubali kuishi katika mazingira magumu, mazingira ya kuhamahama, mazingira ya kulala katika nyumba za ngozi, mazingira ambayo hata watu wenyeji wa pale walimuita mtu wa rubaga. Maana ya Mwebrania, maana yake ni mhamahamaji, ni mtu wa rubaga. Mara yuko hapa, mara anahamia pale, mara anahamia hipo. Waliitwa hivyo Waebrania. Maana yake ni watu wa kuhamahama, watu wa rubaga, watu waliokuwa hawana makao maalum, hawana nyumba maalum. Lakini tunasoma kwamba Ibrahimu akakubali kukaa katika hali ile kwa sababu kulikuwa na makao mengine ambayo yako mbinguni. Akaona kuna makao mengine, hata kama ninaishi kwa shida leo, hata kama ninapata mateso leo, bado kuna maisha mengine, bado kuna maisha mengine ambayo nitatokamo. Bwana asifiwe sana. Ukiona mbali katika maisha yako, hata kama ungechelewa kuolewa, bado utasema Mungu yupo. Bado siku moja na mimi nitaolewa, siku moja nitafunga ndoa, siku moja nitajenga nyumba na mimi, siku moja nitafanya hivi. Unaona kufanikiwa mbele. Huoni kwamba umefeli kabisa na umeshindwa. Unaona kufanikiwa. Hiyo ndiyo siri ya ushindi. Lazima uone hata kama tatizo lipo, lazima uone kupo kufanikiwa. Mwaka 84 ulikuwa maisha magumu kweli. Nikaishiwa nguo na mama akaishiwa nguo. Hali ngumu kabisa, akabakisha kipande sijui kimoja cha nguo. Kila mpango niliokuwa na ufanya unaferi. Kila kitu ninachokifanya kinaferi. Nikachukua hatua ya kuomba Mungu nione nini Mungu hasa kuna kitu gani. Mungu akanionyesha na chagua nguo nyingi, yani hata zinanifanya nicheleweshwe na ibada. Nikaona kumbe kuna nguo huko mbele, kumbe kuna furaha huko, kumbe nitavaa huko. Nikajitia nguvu katika Bwana, na hayo yote yametendeka leo. Kuna mashati ambayo hata ninashindwa kuelewa kwamba hili kumbe lilikuwemo sandukuni. Hii suruali sijui nilisahau, maana ni nguo nyingi, yani ni manguo. Bwana asifiwe sana. Lazima uone mbele, ndipo upate uvumilivu katika maisha yako. Kama unaona kushindwa siku zote, unaona mimi nimekuwa wa namna hii, utatoboa. Kuna wasichana wengi wamesema mimi nimekuwa wa hivi hivi tu. Mimi nani atanikumbuka? Nani atanisaidia? Mimi lolote liwalo basi nalije. Nakwambia wameishi maisha magumu sana. Hawakuiona kesho yao. Hawakuona mbele Mungu ana mpango gani. Hawakuona kusudi la Mungu ambalo Mungu amekusudia katika maisha yao. Ni rahisi kubabaishwa na dunia hii
kama huoni mbele, huoni matumaini, huna dira, unaona kuchoka, unaona kushindwa, Ibrahimu akajitia nguvu. Biblia inasema akakubali kukaa kwenye majumba ya mahema, maana kulikuwa na mji, aliona mbele kuna mji ambao ni mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu peke yake. Akaendelea mbele. Bwana asifiwe sana. Lazima uone mbele. Hata kama kuna shida leo, usiamini shida hiyo itadumu siku zote. Usiamini kwamba utaendelea kuwa masikini siku zote. Mungu ipo siku ambapo atakutoa. Mungu ipo siku ambayo utafanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo lazima uone mbele. Akaona mbele. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikimbie kwa haraka. Kuona mbali kunaleta utumishi wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Waebrania hiyo sura ya 17 mstari wa 19. Kuona mbali kunaleta utumishi wa kiroho. Utumishi wa kumtumikia Mungu. Mtu anaona mbali. Aona mbali. Soma hapo mstari wa 17 hadi 19. Wasomaji hawa. Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka dhabihu. Na yeye akipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee. Na yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa. Akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena toka huko kwa mfano. Akahesabu kuwa Mungu aweza kumfufua, aweza kumrejesha tena. Hakuona anapoteza mwanae, hakuona anapoteza mtoto wake. Aliona kwamba Mungu huyo aliyeniwezesha kupata tena, ambaye amenijali, anaweza tena kunipatia kwa njia nyingine yote ile. Ndugu zangu, bila kuona mbali huwezi ukamtumikia Mungu. Watu wanaomtumikia Mungu leo ni watu ambao wanaona mbali, wanaona mbele Mungu kwamba kuna mafanikio. Wakati tunapolima huwa tunaandaa mbegu, tuna matumaini kwamba hizi mbegu ninaenda kuzipanda, ni kwamba sipotezi, maana yake ni kwamba zinaenda kuniletea baraka, ninaenda kupata chakula kizuri. Siku hizi watu wananunua mbegu iliyo bora kwa gharama kubwa. Haamini kwamba nimepoteza hela zangu. Kwa nini napoteza? Naenda kuzipanda ardhini, zitaotaje? Hayo hafikiri. Anajua kwamba ninapanda ili nivune mavuno mengi, maana anaona mbele kuna baraka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Watu wengi wameshindwa kutoa 10, maana wanafikiri kutoa 10 ni kupoteza. Lakini watu ambao wanaona mbali, wanaona kutoa 10 ni kama kupanda mbegu. Ni kama kupanda mbegu ambayo baadaye itazaa baraka, itazaa mafanikio. Tunapotoa 10, maana yake tunapanda mbegu. Tunapowasaidia watu watumishi wa Mungu, maana yake tunapanda mbegu, baadaye tuweze kuvuna. Na mtu anapoenda kupanda, haendi kwa majuto, haendi kwa masikitiko, anaenda kwa furaha. Tena anapanda hata kwa muruzi. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Anaona kufanikiwa, anaona kubarikiwa, anaona kuendelea. Na ndivyo hivyo imetokea katika maisha ya watu wamebarikiwa, waliokubali kupanda. Bwana asifiwe sana. Kuna maeneo mengi ya kupanda. Hata mimi huwa na maeneo. Na kipindi kuna mchungaji wangu anunua kitabu kizuri kabisa na pea nzito nzuri, nikapeleka kama huko. Bado kuna mchungaji wangu aliyenilea FTC. Nikapeleka huko. Na sio hapo tu, na sehemu nyingi napanda. Maana najua sipotezi. Mwaka fulani Batenzi hapa akaleta masuruale hapa pamoja na nani alikuja kupanda ndugu yetu nani na mimi nikaambulia suti moja na mwingine akaambulia mkoti. Mzee alikuja kupanda. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anapanda maana anaona kesho, anaona kuna kuvuna, anaona kuna kupata, anaona kuna matokeo ya kupata. Kwa hiyo ni kwamba hafanyi kazi kwa sababu ya kujuta wala kusononeka. Tunapofanya kazi za Mungu, maana yake tunapanda, kesho yake tutavuna. Hatuvuni leo. Matokeo ya kupanda kwetu leo ni baadaye, matokeo ni ya kuvuna baadaye. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni kwamba matokeo ya kuona mbele, ndipo watu wanaweza wakamtumikia katika hali ya kiroho. Hata wanapokutana na shida na matatizo mbalimbali, bado watafanya, kwa sababu wanapanda leo, kesho wanavuna.
Mzee alikuwa anasema hapa, tukabeba miwa naye kupeleka Rukaragata huko. Hatukuwa hata na baskeli, tunatembea kwa mguu. Baadaye miaka ikaje, 92 ndio tukapata ka baskeli. Miaka imekuja, tumepata mapikipiki. Leo mzee anaendesha gari. Alipanda huko, hakupanda leo, alipandia huko nyuma. Huko ndiko alikopanda, na leo anavuna matokeo ya kupanda kwake, matokeo ya machozi kwake. Hata mimi nitavuna, maana Mungu amesema nitavuna. Haleluya! Nina imani kubwa kwamba nitavuna. Niliwaambia watu wa Ikulu, nasema lakini nitaendesha gari. Mimi naona nitaendesha. Eti unasemaje katibu? Inawezekana? Haiwezekani? Inawezekana, lakini lazima tuwe tumepanda kwa machozi. Huko mbeleni tumepanda kwa machozi, na kweli tumepanda kwa machozi. Tumepanda milimani, tukalala kwenye mawe, tukalala na njaa, tulikuwa tunapanda. Biblia inasema apandaye kwa machozi atavuna kwa furaha ya kelele. Leo ukiona mbali, hutaliacha kanisa la Bwana. Hata kama ni mahali magumu, utagangamara, maana unapanda. Siku yaja utavuna, utajikuta mpaka wanashangaa. Wewe ndugu, ulipataje makoti? Wewe ulipataje suti? Wewe ulipataje nyumba nzuri? Ulipanda huko, uliona mbali. Wale wasioona mbali ndio hawa wanaokota michango, hawa ndio wanakwepa 10, hawa ndio wanakula mafungu ya 10, hawa ndio wanakula malimbuko. Uoni mbali. Mkulima mwenye busara na mwenye hakima hawezi kula mbegu. Hata kama njaa inakuja, piga garagaza, hali mbegu zake. Maana akizila mbegu, maana hata amejimaliza. Kesho yake ni kesho mbaya. Mungu atusaidie sana. Biblia inasema Ibrahimu akakubali kumtoa mwanae, kwa sababu aliamini kwamba ninatoa, lakini Mungu atanirudishia. Maana yake sio wakati wa kupoteza. Maana yake napanda, Mungu atafanya lolote, nitapata tena. Napanda suruale, nitavuna tena suruale. Napanda gauni, nitapata gauni tena. Napanda kitu fulani, nitakipata tena. Tunaona mbele. Ukiona kwa karibu, utabaki pale pale miaka yote. Maana hujui kupanda, hujui kesho, hujui kesho. Mungu akusaidie. Naendelea mbele. Kuona mbele hutupa ushindi wa dhambi. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 24 hadi 26 katika Waebrania sura ya hiyo ya 11. Kuona mbele kunatufanya kwa washindi wa dhambi. Ebrania hiyo 11 mstari wa 24 hadi wa 26. Msomaji anasema, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Akihesabu ya kuwa kushuhudiwa kwake Kristo ni utajiri kuliko hazina za Misri. Kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Bwana asifiwe sana. Kwa kuwa aliyatazamia malipo, alitazamia kuna malipo ya kuacha uovu, ya kushinda dhambi, kuna baraka mbele, kuna mafanikio. Kwa hiyo akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, na akaona ni afadhali kuteseka pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa muda kitambo. Wale watu wanaona mbele wamekuwa washindi wa dhambi, maana wanaona madhara yake, wanaona shida itakayotokea. Watu wengi leo wanaishi kutokana na matokeo ya maisha yao ya huko walikofanya nyuma. Ndoa nyingi zina migogoro. Ukichunguza sana, ni kule walipanda huko nyuma. Kulipandwa nini? Inawezekana walipanda uzinzi, walipanda udanganyaji. Ndoa hazina maana, hazina vurugu, hazina kuaminika. Walianzia machakani, wakalidanganya kanisa la Mungu, mpaka wengine tumefungisha wakiwa na mimba, walidanganya kanisa. Leo wanaishi kwa kujuta, kwa sababu walipanda vibaya huko. Laana imewafuatilia, sasa wanavuna kile walichokipanda. Bwana tusaidie sana. Kuna mambo mengi ya kujifunza kweli.
Ukisoma habari za Yuda, Mathayo ile sura ile ya 26 mstari sijui unaanzia sasa, utakuwa wewe utaenda kujisomea huko. Mstari ule wa 14 hadi wa 16, alafu ule wa 27, sura ya 27 mstari wa 3 na wa 5, kwamba Yuda akaenda kwa wazee kuomba watampa nini ili amsaliti Yesu Kristo. Biblia inasema wakampimia vipande 30 vya fedha, na akaanza kutafuta namna ya kumsaliti Yesu. Yesu akakamatwa. Ukisoma sura ile ya 27, Yesu alipokamatwa na kusulubishwa, Biblia inasema Yuda akajuta, akawarudishia wale wazee kwamba naomba mnisamehe, nilisaliti damu ya Yesu Kristo, sikujua matokeo yake. Wakamwambia hayo yatuhusu nini sisi? Yaangalie mwenyewe. Biblia inasema Yuda akatoka, akakimbia, akaenda kujinyonga. Angelijua kwamba fedha hizi zinasababisha kunyongwa, fedha hizi zinaenda kuleta uadui kati yake na Yesu. Unafikiri Yuda angemsaliti Yesu? Angelielewa kabisa matokeo ya fedha hiki ni kifo, matokeo ya fedha hiki ni matatizo. Yuda angefanya hivyo? Yuda akaona hela, hakuona matokeo yake. Tunamsoma mtu mwingine katika Yoshua sura ya 7, soma mstari wa 1 mpaka wa 28, anaitwa Akani. Waisraeli katika nchi ile walipoingia, wanaipiga vita, wakaambiwa wasichukue mali bali wazitoe kwa Bwana, ziwe mali kwa ajili ya Bwana. Biblia inasema Akani akaona mavazi mazuri, akaona na taji ya kifalme. Yeye akaona hivyo, hakuona matokeo yake. Biblia inasema akavitwaa, akaja akavificha kwenye hema yake. Israeli wakashindwa, Israeli wakapigwa, wakatafuta suluhisho la matatizo yao ni nini, wakamuuliza Mungu. Mungu akasema dhambi imo ndani ya Israeli, wamefanya dhambi, ndio maana hamtasimama. Pitisha kabila kwa kabila, jamaa hadi jamaa, nyumba hadi nyumba, ikafanyika hivyo. Biblia inasema Akani akatwaliwa, Akani akapelekwa mbele ya wazee. Hebu tueleze ulifanya nini na nini mpaka tumefikia hatua hii? Ni kweli kabisa, niliona dhahabu, niliona niliona na johari, nikavificha, vimo kambini mwangu. Oho, sawa sawa, twende uandani ukatueleze vizuri. Biblia inasema Akani wakampiga mawe, wakapiga wanyama wake, wakapiga watoto wake, wakapiga mke wake, wakaangamiza. Akani angejua, unafikiri angeiba? Ungefikiri angeona mbali? Asingeweza kufanya hivyo, maana angeliona mbali madhara ya dhambi ambayo ataenda kutendeka katika maisha yake. Asingedhubutu kufanya hivyo. Mungu atusaidie sana. Tuna mifano mingi sana. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 20 hadi 27, tunamkuta mtu mmoja Gehazi. Gehazi akatumia ujanja wa kumchenga bwana wake baada ya Naamani kuponywa na Elia amekataa kupokea zawadi zote. Akamwambia nenda tu kwa amani na zawadi zako. Gehazi akamwona amchenge bwana wake, akatoroka, akamwenda akadanganya huko, jamani, tumepata mgeni, bwana wangu amenituma mavazi na vitu vingine. Sawa, hakutazama mbele. Anarudi akavificha huko mlimani. Anakuja mbele ya mtumishi wa Mungu, anamwambia Gehazi, umetoka wapi? Mimi nilikuwepo tu, hakujua madhara. Kamwambia sasa ukoma aliokuwa nao Naamani sasa umekupata wewe na watoto wako. Unafikiri Gehazi angelijua jambo hili kwamba linaenda kutokea, angezubutu kudanganya, angezubutu kuiba? Hakuona mbele. Mtu mmoja tunamwona Anania na Safira na mke wake, nao hivyo hivyo wakapatana kumdanganya Mungu, wakauza sehemu ya urithi. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 1 na kuendelea hapo,
wakavunja maagano ambayo wamepatana nayo na kanisa la Mungu na wazee, kwamba jamani, tutoe kila mtu mali yake, tulete kamili, usiondoe, uitoe kwa Bwana. Kama utatoa kitu umekitoa kwa Bwana, usijaribu kuondoa kitu kingine chochote hiki. Yakawa maagano na Mungu akayaangalia. Wao wakadanganyana kwamba hapana, tupeleke sehemu nyingine tufiche kwa maisha yetu ya kesho. Kwani wangelijua kinachotokea wangeficha. Anania anaulizwa, je, hiki ndivyo mlivyouza? Hii ndio mali halali? Akasema ndio. Imekuwaje kupatana kumdanganya Roho wa Mungu? Angalia sasa, utakufa. Kaanguka akafa. Kaja na mke wake hivyo. Ilikuwaje? Naye akasema hayo kwamba ni mali halisi. Unahakikisha ni ya kweli? Ni ya kweli kabisa. Na wewe utaanguka na kufa. Unafikiri wangelijua mambo hayo wangeingia katika kudanganya? Wangeingia katika dhambi? Mara nyingi watu wamehongwa, mabinti zetu wamepotea. Anaona 100,000, anaona 200,000, anaona 500,000. Hiyo haikusaidii. Anaona duka la mtu, anafikiri hicho ni cha kumsaidia katika maisha yake. Haangalii mbele ya maisha yake. Baada ya dhambi hiyo, nini kitatokea? Nini kitatendeka? Gharama yake itakuwa kubwa. Hawa watu hakuna aliyefaidi kitu chochote. Akani hakupata kitu chochote, alipoteza nyumba yake yote, na hata vitu hivi alivyovitoa alivifaa. Haya, huyu Gehazi naye akapata ukoma. Unafikiri hivi alivifurahia? Anania na mke wake, ile sehemu aliyoisaza, nani alikula? Hawakupata kitu chochote. Haya, Yuda alipomsaliti Bwana Yesu alipata nini? Hiyo hela aliitumia? Leo tuna watu ambao ni kwamba wanaona karibu, wanaona karibu, hawaoni gharama ya dhambi. Ndio maana watu wanaolewa kipagani leo. Watu wanaoa kipagani, anaamua kuoa kipagani kwa sababu hajui matokeo yake, haoni mbele, haoni shida. Na ndio wamekuwa na migogoro mikubwa, wamekuwa na shida, wamekuwa na mateso, wamekuwa na majuto, mpaka watu wengine wakaamua kabisa bora aanze upya. Kuna baba mmoja mpaka sasa yuko Katoro, akiwa mshirika kule Mbogwe, akakwepwa kapagani, akakaoa. Baadaye akasikia wito wa Mungu. Na kuambia alihangaika mpaka katupa. Wakienda kufunga kanakuja na mfuko wa nani huwa kulalia. Wakinena kuamka kanageuka, kanawafyonya, kanarudi kujifunika tena. Anasema ne uko besebo teko obosunya bole ko bofumu tu. Kwetu hakuna Ukristo, kwetu kuna mizimu. Na kuambia mpaka alitema. Unafikiri angelijua, angelitorosha? Alifikiri amepata, kumbe yeye ndio amefanya nini? Amepatikana. Unaweza ukafurahia furaha ya leo, furaha ya muda kitambo, furaha ukaona mambo mazuri kabisa, mambo yanakunyokea. Wewe unapanda, subiri utavuna kesho. Wewe tutoroke tu. Na binti mmoja akachumbiwa huko Kakubiro, akafanya ujanja eti naye mjanja. Mambo yamefanyika, mapatano mazuri, amepata kijana mzuri, akadanganywa na ali kijana. Unashughulikia kupata mahali, akatoroshwa. Nakwambia alipigwa mimba moja tu na kupigwa mateke na kufukuzwa na kurudishwa nyumbani. Leo ana manga, sijui yuko wapi, sijui yuko Msalala. Hakujua kinachotendeka katika maisha yake. Ushindi wa dhambi unapatikana tunapoona mbele kwamba kuna nini huko mbele. Ndipo pale unaweza kushinda. Nilikuwa na mtumishi wa Mungu mzuri sana kule Bukoli. Aliishi maisha magumu sana. Baadaye Mungu akamsaidia, akaitwa Mwanza kwenda kuhubiri kule Igoma. Aenda kufanya kazi, akafanya kazi kwa uaminifu. Kanisa likakua. Mwaka 94 natoka Magu huko kuhubiri, nikapita kwake. Mwaka 93 kakuta ana washirika 50. 94 nikarudi ana washirika 80. Baadaye kanisa likakua mpaka 100, mpaka 200, mpaka wakanunua gari, wakamjengea nyumba nzuri. Hakujua madhara ya dhambi.
akatenda tendo la kushiriki tendo la ngono na mwanamke mmoja kanisani. Mambo yakavumika. Sasa ili ayafunike, akaamua kuhama, kwamba wito umeisha, ahamie Dar es Salaam. Akauza nyumba, akauza gari, akauza kila kitu. Alifika Dar es Salaam, hakumaliza hata mwezi mmoja, akapooza mwili wake wote. Matokeo yake amezikwa. Angelielewa dhambi, angelielewa matokeo yake, asingethubutu kufanya dhambi, asingethubutu kufanya hilo. Lakini kwa sababu hakuelewa gharama, yeye aliona mwanamke tu, aliona tendo la ndoa la siku moja, aliona sijui abadilishe mapishi, sijui raza. Hakuelewa kinachotokea. Leo tuna vijana wengi wamepata maisha magumu, hawakuelewa matokeo ya dhambi. Walifikiri wanajifurahisha kwa muda kitambo, lakini baadaye maisha yakawa machungu. Wanaishi katika ndoa sio sahihi, wana migogoro, wanawake waeleweki, wanaume waeleweki. Walipanda wenyewe ambacho leo wanakivuna wao wenyewe. Usipoona mbele, unaweza ukajifurahisha katika dhambi. Biblia inasema Musa akakataa kujifurahisha katika dhambi kwa muda kitambo. Akaona ni afadhali niteseke katika maisha yangu. Ni vizuri ukae katika usimbe, uteseke katika usimbe, kuliko kujifurahisha siku moja halafu ambulie ukimwi. Kuliko kujifurahisha katika dhambi muda kitambo halafu upigwe mimba ukiwa shuleni, ukiwa chuoni. Furaha ya $100,000, furaha ya $200,000 ikupotezee mwelekeo, ikupotezee maisha yako. Leo tumepoteza. Wengine wangekuwa manesi, wangekuwa makatibu kata, wangekuwa maafisa, walikuwa na kipawa cha kusoma, wakadanganywa na udanganyifu wa dhambi ya siku moja. Biblia inasema habari za Esau, kwa ajili ya chakula kimoja akapoteza baraka yake. Bwana atusaidie sana. Inaandikwa katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 16 kwamba msiwe kama Esau aliyeuza uzaliwa wake wa kwanza kwa ajili ya chakula cha siku moja. Yeye akaangalia furaha ya chakula, akaangalia raha ya shibe ya siku moja, akapoteza kitu cha maana, akapoteza utakatifu. Maana mtoto wa kwanza aliitwa mtakatifu wa Mungu, alikuwa mtumishi wa Mungu, mpakwa mafuta, mtumishi wa Bwana. Kila mzaliwa wa kwanza aliitwa mtakatifu wa Mungu. Akauza utakatifu, akauza uzaliwa, akauza baraka. Maana baraka ilikuwa na uzaliwa wa kwanza. Huyo ndiye aliitwa katika ukoo, huyo ndiye aliitwa kwa kuendeleza ukoo. Akapuuza, akapata raha ya chakula kimoja. Ukiona mbele, ndugu yangu, ni kwamba huwezi ukapenda dhambi. Ila kama huoni mbali, unaweza nani atanijua? Nani atanielewa? Nani atanitambua? We subiri tu, panda tu. Kuona mbele kuna tufanya tushinde dhambi, kwa sababu tunajua madhara, tunajua matokeo ya dhambi, tunajua shida yake itakayotokea katika maisha yetu. Uone mbele. Lakini ukiona leo, furaha ya leo, kutoroshwa kwa leo, kufanya kwa leo, kujifurahisha kwa leo, subiri matokeo. Wale walioshinda kina Yusuf akakimbia, wakasema nifanyeje huu ubaya hata nimkosee Mungu. Walijua kufanya hivyo wanatengwa na Mungu, wanatengwa na uso wa Mungu, wanatengwa na baraka za Mungu. Mpango wa Mungu naenda kupanguka katika maisha. Wakakataa kwa sababu waliona mbele. Uone mbele katika maisha yako. Usipoona mbele utaishi dhambini. Usipoona mbele hutashinda, hutatoboa. Maana unaona furaha ya leo, unaona raha ya leo. Wale walioshinda wale ambao waliona mbele. Mwisho, ushindi wa majaribu katika maisha yetu ni kuona mbele. Bwana asifiwe sana. Waebrania sura ya 12 mstari wa 1 hadi wa 2. Ushindi wa majaribu na mateso lazima uone mbele. Usipoona mbele utajinyonga. Usipoona mbele utasema napumzika Ukristo. Usipoona mbele utajikatia tamaa.
lazima uone mbele. Tusomepo. Neno linasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupigie mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yetu aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Soma huo mstari wa pili uelewe vizuri. Ukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Bwana asifiwe sana. Yesu Kristo katika mateso yake akaona furaha mbele. Mbele kuna ushindi, mbele kuna mafanikio, akagangamala, akajikaza katika mateso, katika shida, maana alijua nitatokapo siku moja nitatoboa, nitaingia na mimi kwenye mapumziko mazuri. Ushindi wetu tunaupata tunapoona mbele. Yesu akaona furaha mbele. Pamoja na mateso aliyokuwa anayapata, akaangalia mbele. Mbele kuna furaha, mbele kuna ushindi, mbele kuna baraka. Kwa ajili ya hayo Biblia inasema kwamba akaustahimili msalaba. Basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile tutengayo kwa wepesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza hiyo imani, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele aliustahimili msalaba na kuidharau aibu. Bwana asifiwe sana. Kama unaona mbele, ushindi upo. Lakini kama unaona kukata tamaa, unaona hakuna jibu, hakuna matokeo yake, ndio maana watu wametoroshwa, watu wametorosha, watu wamefika mwisho wa upeo wao. Haoni mbele, haoni kuna ushindi. Lazima uone kuna mafanikio, lazima uone kuna baraka. Mateso yale ulionayo, kuna siku ambayo yatakoma, kuna siku ambayo hutayakumbuka tena. Hata kama utaishi dunia na mateso yale, lakini siku moja utapumzika na wewe. Siku moja utauacha mwili huo wa mateso, huo mwili wa magonjwa huo. Haya ni mambo yanayopita, haya ni mambo ya mapito katika maisha yako. Umekataliwa sawa kabisa, lakini hutaendelea kukataliwa, hutaendelea kuwa na huzuni. Ipo siku, iko furaha mbele yako, Mungu ambayo ameipanga. Usipoona mbele ni hatari sana. Msichana mmoja pale Ikulu akababaishwa, sema umekuwa, tazama matiti yako nini na nini, utazeekea humu, utafanya hivi. Alikuwa amechumbiwa na kijana mwaminifu, na akatafuta mali huyo kijana, na alikuwa amejipanga vizuri, amefiatua tofali zake, akaporwa tofali zake. Kabidi aanze upya. Mwaka wa kwanza ukapita, mwaka wa pili binti akadanganywa na wajanja. Yaani alitoroshwa. Baada ya siku kama 3, mchumba wake amepata mali, anakuja kutoa mahari na mjomba wake, wanakuta binti ametoroshwa. Yaliyompata yalikuwa makubwa. Kwanza hata kula alikoolewa aliambulia mapepo na mashetani, yani akaja na mapepo ambayo yalisumbua mwezi mzima na kitu. Pamoja na hayo ni kwamba akakosa uzazi, mpaka wale wamekuwa wakudakwa, wakupigwa mpira huko na huko. Hakuona mbele, hakuona kwamba kuna ushindi, kuna kuolewa. Bado yapo mambo mema ambayo Mungu anayaandaa kwa ajili yako. Kuna mtu anaandaliwa kwa ajili yako. Mungu analokusudi hata kama unachelewa kuolewa. Mungu analokusudi. Mungu analokusudi hata kama unachelewa kuzaa. Mungu analokusudi. Mungu analokusudi hata kama unachelewa kufanikiwa
katika maisha yako, ipo kipindi utafanikiwa tu. Mungu si dhalimu. Fanya mema, fanya mazuri mbele za Bwana na kudai haki zako. Mungu atakutoa pale ulipo. Mungu atakupandisha tu. Mungu ni mwaminifu katika njia zote. Unatakiwa kuona mbele kwamba Mungu yuko upande wako. Unatakiwa kuona kama Ayubu akasema, mtetezi wangu yu hai, hata kama ngozi yangu inaharibiwa, lakini pasipo mwili nitamuona Bwana. Siku moja nitamuona Bwana. Ayubu akashinda majaribu, akasema mtetezi wangu yu hai, hata kama ngozi yangu inaharibiwa leo, maisha yangu yanaharibiwa leo, matatizo ninayo katika maisha yangu, lakini pasipo mwili huu wa mauti nitamuona Bwana. Akaona mbele kwamba kuna Bwana, kuna siku atamuona Bwana, shida zitaisha, matatizo yataisha, Bwana atamtetea. Na Ayubu akatetewa kwa sababu aliona mbele. Unapokutana na shida, usiseme nimeisha, nani ataniangalia? Fanya mapenzi ya Mungu, fanya kitu cha Mungu, hilo nalo litapita. Kuna mtu mmoja, mfalme mmoja, alikuwa na fundi wake, akawa anafadhaika, siku zingine anafurahi sana, siku zingine anapata huzuni kubwa. Sasa mwishowe akamwendea yule fundi mchonga pete, akamwambia kwamba mimi nataka unitengenezee kitu ambacho nikikitazama nikiwa katika furaha, ninakuwa katika furaha kabisa, ila nikikitazama ninahuzunika, na nikiwa katika huzuni kubwa, ili nikikitazama moyo wangu unafurahi. Yule fundi akafikiria sana kwamba nitafanyaje. Akatengeneza pete nzuri, kisha akaandika maneno, hili nalo litapita. Siku moja mfalme akiwa kwenye furaha kubwa, yani ya virojorojo na vitu vingine, amefurahi, alipoisoma akasema hii nalo litapita. Akahuzunika kwamba yani hii heshima hizi na vitu mbele zitaisha. Siku moja akiwa na huzuni kubwa na majonzi makubwa, akaisoma pete yake, akasema hili nalo linapita. Bwana asifiwe sana. Akawa mshindi. Bwana asifiwe sana. Lazima uone hili nalo litapita. Hili nalo litapita. Swala la kunyanyaswa, swala la kukataliwa, swala hilo ni kawaida ya wanadamu. Lisikusumbue. Acha wakukatae. Acha wakukatae. Acha mchumba kukatae. Acha hata kanisa likukatae. Hilo nalo litapita. Bwana asifiwe sana. Hilo nalo litapita. Usiseme nimefika mwisho. Sivyo wengine tungekuwa tumefika mwisho, lakini tukasema hilo nalo litapita. Lazima uone mbele. Lazima uone kuna kufanikiwa. Lazima uone kuna kushinda. Lazima ukiri ushindi wa Yesu Kristo. Lazima, hata kama unaona majitu mbele yako. Yoshua akakiri kwamba haya majitu yataondoka, haya majitu hatutayaona. Watu wengine wakaona majitu, wakafa moyo, wakakataa, lakini Yoshua akasema hawa majitu watatoka, siku moja watatoka. Hata kama umepalikwa na mume wako amekutoroka, amekutelekeza, hilo litapita. Hilo litapita. Fanya mapenzi ya Bwana. Ona mbele kuna ushindi. Na ndugu yangu, nani wanaimba, mbele kuna furaha, mbele kuna ushindi, Baba songa mbele, mbele kuna amani, songa mbele. Siri ya ushindi ni kuona mbele. Usipoona mbele huwezi kumtumikia Mungu. Usipoona mbele huwezi ukayamudu maisha ya Ukristo. Lazima uone kuna furaha, kuna uzima wa milele. Lazima uone kama Ibrahimu akaona nchi nyingine ya mbinguni, akaona mji mwingine aliyeubuni na kujenga ni Mungu. Hata kama naishi leo maisha magumu, lakini upo mji, lakini yako makao ya milele. Usipoona mbele. Na mwimbaji aliimba vizuri kabisa, akanitia nguvu. Nataka nione kama twiga, nione kama twiga, naomba nione kama twiga wana mbali kuliko wanyama wote, adui huwa wana mbali kuliko wanyama wote. Nami naomba nione twiga, nione mwema, mafanikio yangu niyaone nikiwa mbali. Natamani mimi nione mbali, huduma yangu
natamani ifike mbali. Lazima uone mbali. Usipoona mbali, nilikuwa na wimbo huo, nilichelewa kuwapa hao watu. Wimbo mzuri kabisa. Ona mbali. Anza kufikiri mambo mbali. Ulione kanisa lako, ulione mbali. Usifikiri watabaki hao tu. Usifikiri litakufa. Kanisa litakuwa, kanisa litaongezeka. Hata kama wanakukataa, hata kama wanapinga, wataokoka, watakuja, litakuwa. Lazima uone kanisa linakuwa. Lazima useme kwamba tutabaki wale. Naanza mambo ya kuona mbali. Bwana asifiwe sana. Siku hizi watu wanaona mbali. Akianza kujenga kikanisa, hajengi kulingana na watu wanaoana. Anajenga kwa kuona mbali kwamba watu wataokoka. Mtu anapima jengo kubwa, washirika ni wachache, lakini baada ya muda kanisa linajaa. Maana aliona mbali. Hakuona hao waliopo hapa. Usipoona mbali, utakuwa na kidungu na kikanisa cha hivyo, maana huoni mbali. Huna mipango, huna maono, huna taratibu, huwezi ukazifafanua, uko tu. Utapata maendeleo gani? Ndio maana matawi mengine yamedumaa miaka hadi miaka. Hana maono, haoni mbali, hana mipango, hana ufunuo. Wenzake wanapanga mipango, wanaona mbali. Mzee alipokuwa anajenga hili, aliona mbali. Kwani alijengea washirika waliokuwa makao humu. Aliona Geita ni kubwa, Geita ni mkoa. Watu watatoka Kigoma, watatoka Arusha, watatoka Kusini, watatoka mahali hapa. Lazima ajenge kanisa kubwa ambalo litawatosha watu. Mungu atusaidie sana tuone mbali. Jifunze kuona mbali. Tusimame. Naishi hapa. Kama ukuona mbali, ulimkosea Mungu, leo anza kuona mbali. Lazima tuone mbali, tuone mbele. Hata kama kuna visiki tuvione hivyo. Tujue hata namna ya kuviruka. Wale wazee wetu waliona hata